Yes, kitu cheki unajua sisi ni wale wa tesa sako na leo ni ka Friday. Tumeamua ni ka firifiri yani hot sauce. Ukitu cheki unajua gedhani ile ya Riba na Rieng tukikuvutisha aerial pale ivo mtaani. Na tukikupeleka na rada safe. Yes, kama dawa mbogi ni ile ya Exit 9. Brand kiwa ile ya Safari Mlami ama ukipenda Jokiga Shanja. Na on the right side ni get the rice favorite boy Mwas. Mtruest mwenye hutolewa tint. Na mama yo, si teke. Hadi kwenye headlines zetu leo. Imran kuwaibete ya Kibich. Mambanga kuangusha uyole. Sabuni ya roho. Na Grao, Sport Pesa na Betin kuinamishia KRA. Na leo Justalets wako in action ile ya Vuvuzela. Pararira hadi wapi yo. Roteje ya Risto alafu kasa. Nayo. For the last 2 months, Kibich imekuwa ni nichague, lakini jana asapo. By election ilisonga na watu waliamua Imran Okoth ni yeye ataretain seat ya Kibronje asapo Kibich. Yes, Imran alichukua hii kiti na 24,623 votes na Mariga mwenye alikuwa Jubilee candidate ndio mwenye alikuwa amemfuata na 11,230. Watatu walikuwa ni Eliud Owalo mwenye alikuwa ANC candidate. Alafu pale Vowa ina ilikuwa ni Kamisi Butichi mwenye alikuwa wa Ford Kenya. Hey, before ata election results zipeanwe, Mariga alipigia Imran na kumuambia baba ushindi ni yako na Kalant Day na organize Nuki Day support yangu asa hapo ndakuge. Napigia watu wa Kibera mafukofi, walichagua mtu anataka lakini tuna condemn violence ilikuwa gaasa hapo. Juhadi kuna politician ya aligeuka kakua stone. Yes, Compass Day natupeleka pale Ivo Saika kwenye mambanga wawili leo wameangushwa Ngware wakipiga patrol gedha ya 4 AM na Mathegi. Inadai wakipiga patrol yao ndio walipatana na hao Mathegi na Mathegi wakaamua kuwa kula fe na karibu zaidi wakapita na mchuma yao ya AK-47 na ile pistol inaitwa Jericho OCPD wa Oyole ashaconfirm incident na anasema investigation ziko inadi. Yes, leo mayutu wote wenye wako ile the area, sijui waende Moshadha ama waende wapi jukutanuka manzi. Lakini mimi kitu wenye nasema kusikuwe na need jack reaction, investigation zifanywe fiti na mraia isihangaishwe. Mti yetu natambua sabuni ya roho, sabuni ya kipande, lakini saa hii acha tukupea motaratara tofauti. Tunalandi hadi kaunti ya Nandi kwenye mamtaasisi wawili wameamua ile sabuni wanapiga nayo shawa ndio dishi mabaadaye. Yes, Chepchichir na sistake manzo wamekula sabuni tangu wako wa junior na wakiulizwa kwa nini wanakulanga sabuni wanasema wajui wanakuanga tu na ka appetite fulani ya sabuni. Chepchichir amekula sabuni for 19 years na anasema amejaribu maombi, manzee akajaribu kwenda kwa madoki lakini hajapata msaada. Madoki mtaani wamewapiga kauradi na wakasema inaweza kuwa hawana minerals kadhaa kwa mwili na ndio inaleta hii noma. Manzee jo sabuni kudishi hapa hatari. Kuna kitu inaitwa ngwa pika. Hii ni kukula vitu zenye seafood ama vitu hazina nutritional value kwa mwili yako. Unapata na mpaka na wamadhee wakiwa na ball, wanakula mawe ama kuna wale kula nywele ama ice. So, hizi zinakuwa gani? Maybe kuna minerals ama nutrients unakosa kwa body yako. Yes, alafu tukichekiza T-Sport tumekuwa tukipeleka na motaratara ya venye bet-in companies zinapelekwa mbio na gava. Lakini jana inaonekana ni kama wakuunguza kabet juu alishinda pale hivyo kwa tribunal ya KRA. Sababu hiyo tribunal ilisema KRA kwanza iholtishe hiyo story ya 20%. Sport Pesa na bet-in ndio walikuwa wameenda kwa National Tax Tribunal na vako yao asa hapo ilikuwa safi juu ako ka hold off. Tunangoja kuona venye moto taratara itasonga. Yes, na nika weekend na zile games zina kamu zina uzito tukianza na Starlet alafu gani hapo. Anakuambia hii weekend ni ile ya madabi kustake mabed lazima kuwe sawa juko galo na AFC wanapatana asa poka saa 3 PM Sunday yani mash emerge dabi. Alafu tukiangalia English Premier League Liverpool na Man City watapata na 7:30 top of the clash. Tebo yo manzejo minaomba imo taratara kwe safi. Lakini hii weekendi mini kwa gor mahia. Yes, mashemeji dabi. Nakuambia itakuwa kali, alafu nikitoka mashemeji dabi, na ingia kuwa na Liverpool ikipiga mtu. Mina kwa gaile saidi ya wala wasi uwini.
uradi ya weekend ndio hiyo tushakupa lakini motaratara itaishia hapo juu sheng word of the day lazima ianguke na this time round kuna ngoma unasikia mtani na kuna sheng word na kutupa yes yes sheng word of the day ya leo ni onjivo ama ukipenda chief na mnyambuliko ama mfano katika sentensi orea karada mtani juu kicheza na onjivo atakuwekelea bakora yake na Kumbuka ukiwa na riba kali hasa hapo mtaani kwenyu unaweza linki na sisi hashtag ikiwa gani riba na rien yes tukikuvutisha aerial mtaani na tukikupeleka na rada kama kawaida kama dawage the rice favorite boy hajaibadilika ni mwas mtuwe simonya hutolewa tint na mama yo yes brand ikiwa ile ile ya safara mlame ama ukipenda njokiga shanja na venye huku pigia welcome to my channel yes click on the red button here yani subscribe na orea Na orea, jutume kupea formu sisa hau kiangele ilie kulia. Manzele, karibu usome news ukikimbia. Manzele na kuambia nataka kufika kasa. Lazima ni support my youngs wetu. Tunataka yotiku ya kuenda Tokyo. Yes, tupatane huko. Mbio sana.